Biblia inasema Yesu alikuja kukomboa wale ambao tayari walikuwa wamedhoofika, wale ambao hii ni mambo yangu kaka, tulia tu, tulia tu. Sasa Biblia inasema nawapenda wale ambao walikuwa wamepotea, kumaanisha kama wewe haujapotea basi Yesu hakuja msikoni yako. Yeye mwenyewe alikuja kufanya nini? Unajua watu saa zingine hawaelewi huyu Yesu alikuja kwa maana gani. Unafikiria Yesu alikuja kwa matajiri au alikuja kwa watu fulani, lakini alikuja kwa wale ambao walikuwa wamepotea. Jambo la kwanza, Biblia inasema ndugu yangu, kiti hapa bro. Naondoka kaka, gona. Nakaa nikusikize wewe. Kaa tu sikize neno. Kwamba nikae chini na keti hapo na Rizla basi. Keti hapo sasa. Asante, asante. So sasa Biblia inasema Yesu alikuja kwa wale walio. Akasema yule Yohana Mbatizaji alikuja akahubiri neno Mafarisayo, watu wa makanisa, wale watoza ushuru wote wakakataa, lakini malaya, wezi na wale watu waovu wakakubali, na hao ndio Biblia inasema wataingia kabla wale ambao wanafikiria wao ndio wazuri watapata wengine waliingia. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Yesu hakuja kutuonyesha sisi ni wabaya. Alikuja tayari, Musa alikuwa ashatuambia vile sisi ni wabaya. Unaona? Tayari Musa alikuwa ashatuambia wewe unaiba, wewe ni muuaji, wewe ni unafanya sherati. Tayari Musa, tayari kwa vile sheria zake tushaambiwa sisi ni wabaya. Lakini Yesu alikuja kutuambia juu nyinyi ni wabaya na mnaelekea kukufa. Nimekuja na karama. Unajua karama ni nini? Free gift, ya bure. Ni kama nikuja niseme shika. Sasa wewe mwenyewe kukataa ni kujitakia kwako. Unaelewa? Na tena Mungu anasema ukishakombolewa unakuwa kiumbe kipya. Yaani Mungu anaacha dhambi zako huko mwisho na hata zikumbuka tena. Wale watu ulipiga, wale watu ulinyonga, zile vitu ulifanya, hizo ni za kale. Haitaji tena hizo vitu. Sasa wewe unakuwa akikuangalia anaona huyu ni mtu mpya ambaye hata si. Na sasa kuokolewa ni nini? Kuokolewa ni rahisi sana. Kuokolewa ni kujua. Unajua watu wanafikiria kuokolewa ni kwenda kanisa. Hapana. Kuokolewa ni kujua. Na ndio Biblia inauliza ni kujua nini? Kujua habari hii. Unaona hii habari nimekwambia? Kwa Yesu alikuja kwa sababu sisi tulikuwa tumeharibika, akatuambia watoto wangu nawapenda, njooni nyumbani. Kwa mfano, tuseme uko hapa, alafu umeshikwa na polisi, unaeleka kama ile wakati wa corona, hauna maski umeshikwa, si ndio? Alafu mtu akuja kukuambia unajua vipi? Ruto, wewe ni mtoto wa Ruto, president. Na amekuwa akikutafuta, si sawa? Na alikupata namba ya simu ndio hii, akasema ukipata tu hii simu mpigie, atawacha kazi zake akutafute. Sasa ule polisi amekushika hapa, wewe utamwambia nini? Wewe niache, unajua mimi ni nani wewe kwanza? Unajua umeshika nani? Unajua umeshika mtoto wa nani? Unaelewa? Na hivyo ndio Yesu alikuja akatuambia, nyinyi shetani amewatesa, anawashika huku, anawainua, lakini hamjui nyinyi watoto wa nani. Unaelewa? Sasa wewe ukijua wewe ni mtoto wa nani, utaambia shetani unajua vipi? Shetani sitaki kuzoa. Mimi ni mtoto wa Mungu. Lakini usipokubali kuwa wewe ni mtoto wa Mungu, upige ile simu waambie Ruto, "Hello, Ruto, mimi ndio huyu, ulisema nikutafute na nimeshakutafuta hapa. Njoo, keta usinjoo." Sasa wewe usipopiga utaishi kwa shida zao. Ana shinda na uliza mtoto wangu, mjei muona, mjei muona, mjei muona. Wewe unateseka ukisema,
Sasa huu jamani, ningekuwa pale juu ningekuwa. Lakini wewe ndio ulikataa kufanya nini? Kupiga tu simu. Sasa Yesu anasema tayari alishawaita. Sasa ni watu walikataa kupokea ile simu na kusema ah basi nimekuja. Unanipata? Kwa mfano, acha nikupe mfano mwingine. Tuseme uko na sehemu ambayo kibanda chako ama kazi yako hivi unafanya, si ndio? Hapo hujalipa ile rent. Na imeanza mwenyewe ameanza kuifunga pale anakuambia funga hapa, hujalipa kodi, hujalipa. Alafu umeongea pale kwa TV, oh, naomba serikali nisaidie. Alafu jamaa mmoja anaona pale kwa TV anasema, ah, huyu jamaa nilimwona Kilifi akilia sana, wacha nimsaidie, nimlipie nini? Ile kitu alikuwa anahitaji. Sasa anatuma mtu anasema, we, jana, kuna mtu alikulipia na aliweka pesa pale Equity kwa banki, si ndio? Anakuambia nenda pale uweke kidole, ukubali, usaini tu, ndio ile pesa iweko kwa akaunti yako. Sasa wewe unashinda ukisema, huu mtu alinilipia kama nani, ni nani, kwa nani anijua vipi? Sasa hivyo ndio watu wanaongea kuhusu Yesu. Yesu haja kuitisha shilingi, haja kuambia nipe hii wala nipe ile, lakini watu kazi yao ni, huu Yesu ni nani, mimi sitaki hiyo mambo yake, ananilipia madeni kama nani, ananipa uhai kama nani. Unaelewa? Sasa badala wewe mwenyewe ukumbatie useme nashukuru sana mtu amenilipia, ningekufa mimi. Na upokee. Sasa kwa kile kibanda chako usipopiga signature pale, unaona? Uambie huyo mwenye amekulipia, usipopiga signature pale, uambie nani? Banki ya Equity, nimekubali. Hizo pesa ziko kwa account yangu, basi wewe nyumba yako itafungwa. Na ikifungwa, yule aliyokulipia na makosa. Hana makosa, yeye alishalipa. Unaona? Sasa Yesu tayari alitulipia kitambo. Pale kwa msalaba alishalipa deni. Alijitolea yeye mwenyewe akamwaga damu yake, akasema haya, mimi sijafanya chochote. Mimi sikuwa mtu mwovu, lakini kwa nini nakufa? Ili yoyote ambaye amefanya dhambi atakubali hii damu ambayo namwaga kwa msalaba, basi ni yake. Na ataipokea vipi hii damu ambayo ni uhai? Ataipokea kwa imani. Ni wewe kusikia, na imani unaipata vipi? Kusikia. Unaona sasa bila kusikia. Unaona? Ziko ni Kiswahili nyuma. Atakupa ziko nyingi hata ufunga. Sasa sisi ni tumkubali, tuelewe. Unaona? Na ukielewa, Biblia inasema unakuwa kiumbe kipya, ya kale yamekwenda. Mungu anakupa akili yake, anakupa roho yake, anakupa matamanio tofauti. Zile vitu ulikuwa unaona zimekwenda. Na sasa tunakuja kwa the main thing. Tunaulizwa, mimi nitapokea vipi huu ukombozi? Unajua ndio swali kubwa watu hawaelewi. Mtu anauliza, nataka kukombolewa ni kweli, lakini nitajua vipi nimekombolewa? Unaona hiyo point? Watu wanasema mimi nataka kukombolewa ni kweli, lakini nitapokea vipi huu ukombozi? Tunaambiwa rahisi sana, tunapokea kwa imani kupitia kuelewa. Namba 1, lazima ujue ukubali mimi ni mwenye dhambi. Jambo la kwanza. Mtu akisema mimi si mwenye dhambi, basi yeye ni muongo, anajidanganya. Lazima wewe mwenyewe usijue leo kama kweli ni mwenye dhambi. Kama kuna mtu hajawahi danganya, ume mkono. Hata mimi nimedanganya. Na kama umedanganya, basi wewe ni mwenye dhambi na unaelekea jehanamu. Usidanganye na mtu. Ukifa leo saa hizi usimameana kwa ana na Mungu pale siku ya kiyama, akwambie haya, jehanamu huku, mbinguni huku. Akuulize unataka uingie mbinguni kwa nini? Oh, mimi ni mtu mzuri. Usimdanganye. Basi wewe ni jehanamu. Lakini sasa utawezaje kwenda mbinguni? Simple mathematics. Ni wewe mwenyewe ukubali mimi ni mwenye dhambi. Nimefanya mambo mabaya, jambo la kwanza. Jambo la pili, usikie habari njema. Habari mbaya ni wenye dhambi wote wanaelekea jehanamu, lakini kunayo karama ya Mungu. Biblia inatuambia kitabu cha Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti, kuelekea mautini. Lakini karama ya Mungu ambayo ni free gift ya Mungu ni uzima wa milele, na unatokana na Yesu Kristo. Unaona? Sasa wewe ni ukubali Mungu nipe hii karama. Sina kitu kingine naweza pokea. Mimi siwezi nikalipa kitu uzima wa milele. Naweza pokea tu kupitia na wewe ukini. Na juu Yesu alishafanya, mimi nimewapa. Ni nini mchukue? Shida nini? Hatutaki kuchukua.
anasema mimi sichukui leo sichukui ni kuchukua tu unaelewa na tutaichukua vipi lazima tusikie hii habari njema tusikie hii habari ambayo tumeambiwa jinsi Yesu alikufa akazikwa akafufuka kwa sababu ya dhambi zetu tuelewe alikufa kwa nini alikufa kwa sababu sisi wenyewe hatungejikomboa unaona wewe huyu hawezi kukomboa wala huyu kukomboa wala mimi kukomboa sababu sisi wote ni wenye dhambi unaona sasa tukishajua sote hakuna mwenye anaweza kukomboa mwenzake tunaangalia ni nani basi anaweza kutukomboa na anatukomboa vipi tuseme kwa mfano umeshikwa kwa kesi ya wizi okay umeshikwa kwa kesi ya wizi ukashikwa hapo ukapelekwa polisi pale au ukapelekwa kotini si ndio alafu ukiwa pale kotini umesimama kizimbani mwizi mwenzako akaja anasema oh huyu mtu naomba mmwachilie kwa sababu mimi nakwambia utaulizwa wewe mwizi mwenzako mwafahamu ingie ndani pamoja lakini pakija mtu ambaye si mwizi aseme huyu mtu nasema mwachilie kwa sababu gani namjua si mwizi na mimi si mwizi angalieni kwa vitabu mimi ni mtu mzuri basi watu wanaweza angalia wakasema kwa sababu ya huyu tuwaachilie unaona sasa Yesu hajafanya chochote ndio unaona yeye akisema mwachilieni yule mwenye dhambi basi inamaanisha